Nyinyi watu wa hapa Homa Bay, mimi si mgeni kwenu. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua ile safari tumetoka? Mimi na baba si tumetoka safari ya mbali. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si siku ile tulifanya kazi pamoja mpaka tukapata hiyo kiti ya prime minister? Si saa hizi kwa mapenzi ya Mungu sisi tumekutana tena? Mimi nauliza nyinyi, kama tulifanya pamoja pale mbeleni, tukifanya pamoja saa hii iko makosa? Iko makosa? Mnasema tuendelee? Ndio baba juzi akanipatia hii squad ya kutoka huyu Mbadi na huyu Wandai na ule Joho na ule Oparanya. Akanipatia, akaniambia hii squad, wewe wacha wakuje wasukume mambo tupeleke Kenya mbele. Mimi nauliza nyinyi, tulifanya makosa? Tulifanya makosa? Mnasema ni sawa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono wale wanasema. Tumekubaliana jameni? Sindio? Si mnajua inasemekana ile imeamuliwa na wananchi ndio imeamuliwa na Mungu. Tumekubaliana?